Zedekiah Zico Otieno ataendelea kuwa kocha mkuu wa timu ya KCB licha ya kuchaguliwa kuwa naibu kocha mkuu wa timu ya taifa Harambee Stars. Haya yaliwekwa wazi na rais wa shirikisho la kandanda nchini Nick Mwendwa katika uzinduzi wa kamati ya kiufundi itakayoongoza timu hiyo chini ya kocha mkuu Francis Kimanzi. Mkufunzi wa makipa wa FC Leopards Lawrence Webo atawanua walinda lango wa timu ya taifa pamoja na kuendelea na kazi yake katika ingwe. Nia kuu ya Kimanzi ni kuisaidia Kenya kufuzu kombe la bara Afrika baada ya kuafikia mkataba wa miaka miwili. He will take care of all senior men teams from U23 qualification, CECAFA, CHAN team, national A team. That's his job. There is a foundation that we set with Sebastian, and that doesn't mean that we are walking in a shell. It's something we can build if we are only clever enough to make that foundation stronger, that can even make, you know, the team better.